Vodacom, kazi ni kwako. Kwa sababu ni kweli mara baada ya kuapa kwangu tarehe 5 tulitakiwa angalau kwenye hata tarehe 10 hivi tuwe tumetangaza baraza. Leo ni tarehe 10 nyingine, kwa hiyo mwezi mzima na kitu umepita. Tuliona sisi tujiridhishe kwanza, na hasa katika ile misingi ya kwamba tunataka tuwe na baraza dogo. Lakini tuliamini pia kwamba katika mwezi mzima huu ambao umepita, ukichukua hao mawaziri waliokuwepo kwenye awamu iliyopita na manaibu waziri, nafikiri walikuwa ngapi? Sina kitu. Tukichukua mishahara yao na matumizi yao mengine, tutakuwa tumesevu hela fulani kwa mwezi mzima, na nafikiri ni mabilioni ya kutosha. Tutayangalia ni kiasi gani ili tuweze kuyatumia kwenye mambo muhimu zaidi ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia natambua hatuwezi tukakaa tu hivi hivi bila kuwa na baraza la mawaziri. Mtaona katika baraza hili wizara nyingi tumeziunganisha, na tutakuwa na wizara 18 tu. Na katika wizara hizi 18 tutakuwa na mawaziri 19 tu. Lakini pia katika baadhi ya wizara zitakuwa na manaibu waziri na zingine zitakuwa hazina manaibu waziri. Lengo kubwa ni kutaka kutimiza ahadi yetu tuliyosema tutakuwa na baraza dogo, na hii itatusaidia pia katika kupunguza matumizi ndani ya serikali. Lakini tunataka tuwe na baraza dogo ambalo litakuwa effective kwa ajili ya kufanya kazi, na baraza hili ambalo tutaliteua kwa bahati mbaya hapata kuwepo na hizi siku za retreat. Ninafahamu palikuwa na fedha zilizokuwa zimetengwa bilioni 2 ili Chief Secretary, kiasi hicho kutoka utumishi, ambazo walitakiwa hili baraza la mawaziri na manaibu watakapoteuliwa waende mnahitaji Chief Secretary kwa Kiswahili wanahitaji semina elekezi. Sasa kwenye baraza hili nitakaloliteua halitakuwa na semina elekezi, wataelekezana wao kwa wao humo ndani watakapokuwa wanafanya kazi, ili hizi fedha zaidi ya bilioni 2 ambazo zimetengwa na utumishi tuweze kuzielekeza mahali pengine, hata kama ni kununua madawati ya wanafunzi au zikasaidie kwenye elimu kwa wanafunzi watakaosoma bure na kadhalika. Tutapanga vizuri matumizi ya fedha hizo. Najua nimewachelewesha, kwa hiyo nataka nianze kutaja majina ya wahusika kwa kila wizara. Kwanza patakuwa na wizara inayohusika na ofisi ya Rais, TAMISEMI, utumishi na utawala bora. Hii itakuwa na mawaziri 2. Atakuwa Mheshimiwa George Simbachawene. Waziri mwingine wa pili atakuwa Angela Kairuki, na itakuwa na naibu waziri Jafo Selemani Saidi.
Ofisi ya Makamu wa Rais inayoshughulikia masuala ya muungano na mazingira, waziri wake atakuwa January Yusuf Makamba na naibu waziri atakuwa Luhaga Joelson Mpina. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, waziri wake atakuwa Jenista Mhagama. Naibu waziri ambaye pia nimemteua kuwa mbunge, na baada ya kumteua kuwa mbunge nimemteua pia kuwa naibu waziri, atakuwa Dr. Pos Abdalla. Ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Naibu waziri mwingine katika ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu atakuwa Mheshimiwa Anthony Mavunde. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Zamani tulikuwa na Wizara ya Kilimo, halafu palikuwa na Wizara ya Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi. Yote hayo tumeunganisha pamoja. Kwa hiyo itakuwa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Waziri wake atakuwa Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa William Tate Ore Nasha. Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mawasiliano, wizara zote tatu tumeziunganisha ziwe wizara moja, na itajulikana kama Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Waziri wake bado sijamtafuta, naendelea kumfikiria, lakini naibu waziri atakuwa Engineer Edwin Amandus Ngonyani. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri wake bado tunamtafuta, lakini naibu waziri atakuwa Dr. Ashant Kijaji. Wizara ya Nishati na Madini, waziri ni Profesa Mwijarubi Muhongo na naibu waziri ni Dr. Medadi Karemani. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Dr. Harrison Mwakembe. Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, kwanza nimemteua Dr. Agustini Mahiga kuwa mbunge, lakini pia nimemteua kuwa waziri wa wizara hii mpya ya Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa. Naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa atakuwa Dr. Susan Alphonse Kolimba. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri wa wizara hii atakuwa Dr. Hussein Mwinyi. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri wa wizara hii atakuwa Charles Kitwanga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri wa wizara hii kuwa William Lukuvi na naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni Angelina Mabura.
Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri bado hajapatikana. Naibu waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii atakuwa Injinia Ramo Matara Makani. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, waziri atakuwa Mheshimiwa Charles Mwijage. Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, waziri bado hajapatikana. Lakini naibu waziri atakuwa Injinia Stella Manyanya. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, waziri wa wizara hii atakuwa Omi Mwalimu. Na naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto atakuwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangara. Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, waziri wa wizara hii mpya atakuwa Nape Moses Nnauye. Naibu waziri wa wizara hii atakuwa Anastasia James Wambura. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, nimemteua Profesa Makame Mbarawa kuwa mbunge, lakini pia ndiye atakayeongoza Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Kwa hiyo Wizara ya Maji na Umwagiliaji, waziri wa wizara hii ni Profesa Makame Mbarawa na naibu wake ni Engineer Isaac Kamwele. Basi nimemaliza. Ninawashukuruni sana, asanteni. Labda kuna maswali kidogo, moja mbili. Mimi naitwa Godfrey Dilunga. Katika kutaja hizi wizara na mawaziri, kuna baadhi ambazo ukutaja na umesema kwamba bado hujapata hao mawaziri. Tungependa kujua tatizo ni nini hasa? Wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka chama chako hawana sifa au nini hasa kimetokea? Swala la pili, katika usimamizi wa hili baraza la mawaziri ambalo ni dogo, unatarajia wizara ngapi labda zitahamia kufanya kazi zake Dodoma ukiondoa TAMISEMI? Asante. Mimi nakushukuru swali lako. Umeniuliza, mimi nilitegemea ungeniuliza kwa nini sikuteua siku hiyo hiyo nilipoteuliwa. Nimeamua nianze na hao waliobaki wane, nao wataingia baadaye. Kwa hiyo subira yavuta heri, usiwe na haraka. Hakuna. Kuhusu Dodoma, tutatekeleza yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Asante Mheshimiwa, naona maswali yamekwisha. Kuna swali hili hapa. Alon, karibu. Mheshimiwa Rais, umesema kwamba kutakuwa hakuna semina elekezi, lakini ninataka kufahamu kwamba ni namna gani utakavyoweza kufanya ili uweze kwenda na kasi yako, usije kuacha nyuma ama baadaye ikaonekana kwamba wakashindwa kutekeleza majukumu kadiri unavyotaka. Utafanya nini ili uweze kwenda na kasi ya hapa kazi tu?
Asante. Karibu mheshimiwa. Niliowachagua wote ni wana CCM na wengi wao ni wabunge. Walinadi sera ya hapa kazi tu walipokuwa wakiomba kura. Kwa hiyo spidi hiyo hiyo wanaijua kama ambavyo na wewe unaijua, ndio maana umeitamka. Asante. Jackton. Na ndio maana hakuna sababu ya semina elekezi ya kutumia zaidi ya bilioni 2. Nilifikiri hizo bilioni 2 tunaweza tukazielekeza mahali pengine, na ndio maana zinasema semina elekezi, na hizo hela tunazielekeza pengine. Kuna ubaya gani? Karibu Jackton. Asante. Jitambulishe kwanza ndipo uendelee na swali. Asante Mheshimiwa Rais, jina langu naitwa Manyerere Jackton, ni naibu mhariri wa gazeti la Jamhuri na mmoja wa wamiliki wa hilo gazeti. Mimi swali langu ni moja tu, pengine ni la kitakwimu, lakini utaniwia radhi, kwamba kwa kupunguza huu ukubwa wa baraza la mawaziri na ukalinganisha pengine huko tulikotoka, serikali itakuwa imekuwa kiasi gani? Nadhani hili swala Watanzania wangependa kujua. Baraza limepungua ndio, sasa nini kilichopungua? Karibu mheshimiwa. Kaimu mhariri wa gazeti umesema la Jamhuri na mmiliki, wewe ndio ukapige hesabu, kwa sababu nina uhakika kwa vile wewe ni mmiliki wa gazeti hilo, huu unajua unapata faida kiasi gani. Kwa hiyo utanisaidia kwamba katika kupunguza baraza hili la mawaziri tutakuwa tumesevu kiasi gani, lakini ukajumulishe pia na zile ambazo tumezisevu kwa kuchelewa kutangaza baraza la mawaziri na zile tutakazozisevu kwa kuchelewa kutangaza hao 4 katika wizara, na zile ambazo tumezisevu nimekutajia zile za semina elekezi nilishaniletewa, kosti yake ilikuwa zaidi ya bilioni 2. Ukizijumulisha zote hizo, nina uhakika ni mabilioni ya kutosha ambayo tunaweza tukayatumia katika mahali ambapo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nikuachie wewe hiyo kazi ya kupiga hesabu kwamba tutakuwa tumeokoa kiasi gani, na bahati nzuri ninyi waandishi mnajua sana kufanya hesabu vizuri. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuteua, na niliahidi kwamba baraza litakuwa dogo, na ukiangalia hata kwenye mitandao ziko nchi ambazo zina mawaziri wengi tu mpaka hata 70. Kabla sijafikia kwenye maamuzi haya, na nilifikiri labda utaniuliza ni nchi gani ina baraza kubwa la mawaziri, nilikuwa nimekuja nimejiandaa hapa na wewe umelisahau kuliuliza hilo swali. Kitu ambacho ningefanya, ningekupa hili kitabu lote ukasome nchi zote zilizomo duniani, ukaangalie hata na majina na mabaraza ya mawaziri walioko, including na nchi za Ulaya, Marekani, Sweden na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri tumeanza vizuri, kwa sababu zipo nchi ambazo zenye wizara 44. Sasa ukijumlisha wizara 44 na mawaziri na manaibu waziri, unaweza ukaangalia ni wangapi. Sisi tuliowatangaza hapa ni 30. Tutakapomalizia na wale 4 waliobaki, tutakuwa na baraza la watu 34, mawaziri pamoja na manaibu waziri. Na kwa sababu lengo letu ni kusevu hela, tutaendelea kusevu hela katika maeneo mbalimbali, ili fedha zinazokusanywa za wananchi ziweze kutumika effectively. Lakini pia tumeamua tupunguze baraza ili mawaziri watakaoteuliwa wakafanye kazi kweli, kwamba wakienda kule wakafanye kazi kweli. Na ndio maana sisi tulipochaguliwa hapa tumeanza na kufanya kazi kweli hizo siku 30. Sasa nina uhakika wenzetu hawa nao wakafanya hivyo hivyo. Na ndio maana sisi hatukwenda kwenye semina elekezi. Waziri mkuu hakwenda kwenye semina elekezi. Semina yake ilianzia kwenye makontena, akayajielekeza mwenyewe huko huko.
Makamu wa Rais mmemwona amejielekeza mwenyewe kwenye usafi huko. Sasa na hawa ambao tumewateua wasisubiri semina elekezi, wakajielekeze kwenye maeneo yao. Na actually wasije wakahangaika na kufanya sherehe, wamepata kazi ngumu. Lakini kama wapo ambao wanapendaga kufanya sherehe wakiteuliwa, wajiandae kufanya sherehe siku wakifukuzwa. Kwa hiyo tunataka tuwe na baraza ambalo jukumu lake ni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za Watanzania. Contract yetu ni miaka 5, na tukawafanizie Watanzania yale tuliyoyaahidi bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, bila kubagua ukanda wao, bila kubagua makabila yao. Na ndiyo maana siku zote tumekuwa tukisema hapa ni kazi tu. Kwa hiyo nilijiridhisha na ninaamini pamoja na wenzangu kwamba baraza hili la wizara 15 litaweza kufanya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya effectively, bila kuwa kwenye masuala ya mchakato, tunafanya hivi. Na tutaendelea hivyo, kwa sababu ukishakuwa na baraza dogo automatically na makatibu wakuu watapungua na kadhalika. Kwa hiyo ukiniambia tumepunguza kiasi gani, ngoja mpaka nitakapomaliza uteuzi wote, halafu utaona tumesave kiasi gani, mabilioni mangapi, ili yaweze kwenda kwa wananchi, akafanye kazi za wananchi kama ambavyo tumeahidi. Nafikiri ndugu Manyerere, nimekujibu swali lako vizuri, na wewe ukaige mfano huo wa kuwa na watendaji wachache kwenye gazeti lako la Jamhuri badala ya kuwa na wengi, ili uone lawama utakazokuwa unazipata wakati ukifanya kazi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Labda tupate swali la mwisho moja. Asante. Naitwa Raymond Nyamwigula, natoka Uhai Productions. Mheshimiwa Rais, wakati tunakutana na wafanyabiashara ulitoa siku 7 wale ambao walikuwa wamekwepa kulipa kodi walipe zile hela, na kumbukumbu zinaonyesha siku 7 zinatimia leo, zimesharejeshwa. Swali lako ndio kamuulize Kamishna msaidizi wa TRA. Asante. Nimesikiliza kwa umakini na nimeona namna gani kweli baraza limekuwa dogo, lakini kuna wizara moja ambayo inaonekana ina manaibu waziri wawili wakiongozwa na waziri na Mama Jenista Mhagama. Kuna manaibu mawaziri wawili. Naomba ufafanuzi kwamba je, katika kuunganisha hizi wizara inaonekana kazi kweli kazi ipo, lakini je, wizara hii ndio ina kazi ngumu kuliko nyingine au kuna kigezo kingine? Asante. Kafanya utafiti kwanza, uangalie hiyo wizara ya ofisi ya waziri mkuu inayoshughulikia sera, bunge, ajira, vijana, walemavu, tumeunganisha wizara ngapi? Nini tumeweka manaibu waziri wawili? Utapata jibu lake. Asante. Alizia. Kwanza nakupongeza kwa baraza kuwa dogo zaidi, lakini na maswali mawili. Moja, katika baraza hili ambalo umetangaza leo, kuna mawaziri walikuwa kwenye baraza lililopita kama 10 kama sijakosea hivi. Pengine na katika moja ya kauli kwa sababu kwenye kampeni kwamba ungependa kutengeneza baraza ambalo ni dogo kama ilivyofanya, lakini lenye watendaji ambao wako more effective sana. Pengine kwa nini umerudishwa wale kwenye wanaonekana kwenye baraza jipya tena wanaonekana hili wapo? Lakini pengine swali langu la pili, ulikuwa ukizingatia nini wakati wa uteuzi wa baraza hizi jipya la mawaziri? Pengine ni kupunguza tu bajeti au kuna kingine kigezo ambacho unatumia kutaka kuangalia katika una analyze bajeti baraza yako jipya la mawaziri? Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza kwa sababu umekosea hata kupiga hesabu, kafanya hesabu vizuri. Wa awamu iliyopita mawaziri waliorudi ni 7. Sasa umesema 10. Kwa hiyo ukirudi huko ukapiga hesabu vizuri hesabu zako,
utaelewa ni vigezo gani nilivyovitumia. Asante Mheshimiwa Rais, nadhani maswali yamekwisha. Tunakushukuru sana kwa mkutano. Ni vigezo gani nilivitumia kumchagua waziri mkuu? Ni vigezo gani vilitumika kukutuma wewe kuja hapa leo badala ya kutuma wengine? Kwa hiyo vigezo hivyo ndivyo na mimi nilitumia. Jamani, asanteni sana, ninawashukuru. Shukuru.